ama anastahili kujua lipi, ama akiwa amepata mimba ndiye anastahili kuja hospitali siku ya kwanza ama nini? Sasa hebu tuweke asante bwana. Yes, sasa huwa tunaona akina mama wakiwa wamekuja kutuona na ujauzito. Lakini kuna mambo ambayo saa zingine unapata kina mama wengine hawajafahamu. Yes. Ukiwa haujapata ujauzito mama, yes, huwa unapata ile tunaita rangi kila mwezi. Unafaa kukuwa na chart ama unaandika pahali ama unaufahamu ya kwamba rangi yangu nimepata hivi na ya mwisho imekuwa hivi. Hiyo ni muhimu sana. Na ukikosa rangi na ufanya ile inaitwa home pregnancy test, unafaa kuja hospitalini. Na ukija hospitalini kuna vipimo ambavyo tunafanya, sio ku Lydia amesema sio kuguza tu tumbo na kusikia mtoto amelala. Yes. Kwa sababu ukija ukiwa wiki tatu, wiki nne una ujauzito, tukiguza tumbo hatuwezi tukasikia mtoto ako wapi. Lakini kuna vipimo ambavyo ukija tunafanya. Yes. Tunaangalia kiwango ya damu, kwa sababu ukiwa na anemia na hujafika hospitalini wakati una ujauzito, na uje hospitalini wakati unajifungua, yes, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba unaweza ukavuja damu na ikakuaffect na ikaaffect hata mtoto. Inaitwa yes, postpartum hemorrhage, ambao ni number one killer ya kina mama wakiwa wajawazito. Pia tunaangalia vipimo vya HIV, tunaangalia syphilis, tunaangalia hepatitis, kwa sababu mama akiwa na vitu kama hivi anaweza akaambukiza mtoto kwa njia moja au nyingine. Sasa tukipima na mapema na tujue, tunaweza kumuanzisha dawa na kuzuia mtoto asipate mambo kama haya. Yes. Mambo mengine ambayo tunaangalia ni kama sukari, pressure, tuangalie mambo ya kama kuna infection kwa mkojo, tunaangalia ili kama kuna mambo ambayo tunafaa kuzuia isidhuru mama na isidhuru mtoto wakati na ujauzito. Yes. Tunashughulikia mapema. Sasa Lydia amesema tunafaa kukuja kufanya antenatal clinic visits mara nane. Usijue ama usipate una ujauzito alafu useme bado ni mapema, siwezi kufika hospitalini, itaenda nikifika miezi minne. Hamna. Ukijua una ujauzito, kuja hospitalini tufanye vipimo, tukuambie kuhusu ujauzito, kwa sababu ujauzito ni period ya around 9 months. 9 months, yes. Sasa tunafaa kukueleza kama mama, ukiwa mwezi wa kwanza unafaa kutarajia nini, mwezi wa pili unafaa kutarajia nini. Na ukifika kama miezi minne hivi ama miezi tano, mtoto huwa anaanza kucheza. Na mtoto akianza kucheza ndani ya rirara mori, mama atahisi, atasikia mtoto anacheza. Na kadri muda unavyoenda na mama anazoea kucheza kwa mtoto, hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunaambia kina mama wajawazito. Ukishazoea na ujue mtoto huwa anacheza hivi, ukiamka siku moja usikie mtoto hajacheza anavyochezaga, usingoje, kuja hospitalini tuangalie kwa nini huyu mtoto amezoea. Ukiamka saa 2 amecheza, saa 3, saa 4, saa 6 amecheza, lakini leo imefika saa 6 mtoto hajacheza. Unakuja hospitalini. Sasa hayo ndio mambo ambayo akina mama wakija tunawaambia, jinsi mtoto anacheza, tunawaambia mtoto huwa analala hivi na hivi, mtoto anakuwa hivi, na tunafanya vipimo, tunafanya ultrasound, tunaangalia kilo ya mtoto, tunaangalia mambo mengi mtoto anavyocheza na hivyo. So ni vizuri usingoje. Ukipata una ujauzito, kuja hospitalini, sio kuguza tumbo peke yako. Ni kukuambia juu ya ujauzito, mambo ambayo unafaa kuangalia ukiwa na ujauzito, na tukiendelea kuongea tutaongea juu ya vitu tunaita danger signs. Yes, yeah. Danger signs. Mama akiwa na ujauzito, zile vitu ambavyo tunaita danger signs, nimeshaongelea moja. Kucheza kwa mtoto. Ukishazoea mtoto anacheza hivi, na siku moja uamke upate mtoto achezi anavyocheza, usiseme ngoja tuangalie labda usiku atacheza. Usiku unafika mtoto hajacheza, nasema ngoja tuangalie labda kesho asubuhi ana. Wakati unakuja hospitali unapata masaa
yameenda na mtoto labda amefariki. Sasa ukiona mtoto achezi anavyochezaga, yes, the moment umegundua kuja hospitalini. Mambo kama pressure, mama akiwa na pressure, akiwa na ujauzito, kuna mambo ambayo anaweza akaona. Labda anaona kichwa inagonga sana, anasikia amechoka choka, ama siku moja anaamka anapata amefura uso, imefura mwili, umefura na shangaa, kuna nini hapa? Kuja hospitalini tuangalie kama pressure iko juu. Wakati unakuja visits pia tunaangalia pressure, okay? Mambo ya sukari. Kuna asilimia fulani ya kina mama ambao wakiwa na ujauzito wanapata shida ya sukari. Inaitwa pregnancy induced diabetes. Yes. Wakiwa na mambo ya sukari inaweza ikadhuru mtoto. Moja, mtoto anaweza kuwa akakuwa mkubwa sana. Ili kifika wakati anajifungua hawezi akajifungua kwa njia ya kawaida. Yes. Sasa kama hujakuja hospitalini tuangalie kilo ya mtoto, tuangalie sukari na tujue, na ukuje ile siku ya kuzaa ama kujifungua. Na ufike na unapata hatujajiandaa ama hatujakuandaa vizuri, unaweza ukafika tupate mtoto kichwa imetoka lakini mwili the rest of the body haiwezi katoka. Sasa hiyo inaitwa shoulder dystocia. Lakini ukija mapema tuangalie, kuambie ukifika miezi minane tukwambie huyu mtoto tunaona ni mkubwa sana, hautaweza kumzaa kwa njia kawaida, tunakuandaa. Ili ikifika wakati wa kujifungua unajua ni nini ya kufanya. Kitu kingine ambacho huwa tunaambia kina mama, yes, ukiwa na ujauzito kuna kitu inaitwa birth plan na birth preparedness. Unafaa kupanga, mimi nina ujauzito, nataka wakati wa kujifungua niende kujifungua kwa hospitali ya Kisii level 5. Na ni vizuri kabla ya siku ya kujifungua unaenda level 5, unaangalia maternity, unaambiwa hapa ndio tunawamama wanajifungua, hivi ndivyo maternity iko, na ujue jinsi ya kuweza hospitali yoyote ile ambayo umepanga kuenda kujifungua. Ni vizuri uende mapema kabla ya siku ya kujifungua, na upange na ujue ni nini inahitajika siku unaenda kujifungua. Unafaa kubeba pampers, unafaa kubeba nguo za watoto, unafaa kubeba nini, ndio ile siku unakuja kujifungua usishtukie ya kwamba nilikuwa nafaa kujifungua hapa kumbe hii NHIF yangu kumbe haifanyi. Nafaa kujifungua kumbe hii SHA haifanyi. So unakuja unaangalia, unauliza, na ikifika ile siku ya kujifungua unapata umejiandaa.